Kama njia moja hapo ya kuhakikisha wanafunzi wanaofanya mtihani wa kidato cha 4 wanajiunga na vyuo vikuu ili kuendeleza masomo yao kwa kufanya kozi ya ama za masomo ya sayansi taasisi moja kimataifa, imetia sahihi mkataba wa kuafikia hilo. Mkataba huu wa maelewano na chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro mjini Kakamega unalenga kusaidia shule za upili kutoka eneo la pana la magharibi kukumbatia masomo ya sayansi na hata hisabati. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za upili ambao wamekuwa wakijitenga na masomo ya sayansi. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Diversity Institute of Education, Pamela Gara, amesema masomo ya sayansi na teknolojia yanatengwa pakubwa ama yanategemewa pakubwa katika kuendesha uchumi. Which we started project impact on teaching and impacting our schools in the teaching of science, mathematics, English, computer science in our schools. This has come from the findings that performance in our schools is not very good. And most of the students do not transition to the universities because of the poor performance in mathematics, the sciences, and English.